This is my brother. Nimechoka kuishi Soweto. Nimechoka kuishi, hii sio mchezo. Hii sio mchezo. Nimechoka kuishi Soweto. Babu Wino nitoe hapa kwa slums. Kwa sababu sasa wewe hapa kwa bunge mimi napigwanga eti mimi ni brother yako. Mimi ni brother yako nasikia njaa. Napigwanga hapa kwa bunge mimi ni brother yako nalala Soweto. Napigwanga hapa kwa bunge mimi ni brother yako hujanipea kazi. So babu, this is not a fake thing. This is a real thing. Ananijua, amenisomesha, tumeishi kwa boma moja na anafaa kunisaidia fai kuniachia pesa wetu. Unasikia? So mimi naambia babu Wino, nitoa hapa Soweto so that you can shame those people that were abusing me. Umeniacha kama brother yako. Unasikia? Leo umesema nini? Nasema umekana babu ndiye amefanya nini? Amenisomesha. Ukakaa naye. Tumekaa kuboma moja. Unaweza mpigia simu. Naweza mpigia simu. So wewe umeona kusumpigia tu simu. Umwambie babu. Unaona kumpigia simu, ataona hizo brotherhood. Lakini nikimwambia hivi atajua niko serious. Unasikia Mr. Speaker? So, nikimwambia hivi atajua niko serious. Sikia. So wewe yani unamaanisha unataka babu akuandike kazi ama akutoe Soweto? Nataka wewe duru nyamaza. Hii ni mambo ya kifamilia nyamaza. So unataka babu akuandike kazi ama akutoe Soweto? Anitoe slums. Akutoe tu slums. Si kazi. Ni kama maisha mazuri pia mimi bwana. Si kazi ama nini? Speaker. Speaker moja. Speaker. Nikipata kazi nitatoka slums. Unazia? That the short direction of me, of my out to slums. Sieti nanika brother. Lakini I'm telling him the truth. Wewe ulikuwa kazi, let's say ukames. Sieti nilikuwa kazi, Mr. Speaker, wewe ujui. Unasikia? Ulikuwa kazi ama hukuwa kazi? Kazi gani? Babu alimtafutia kazi, akaandikwa kazi. Mr. Speaker, na mimi akaja ya mdosi. Ngoja. Mr. Speaker, tuwache kudanganya. Mr. Speaker, nyamaza tu. This is Mr. Speaker. This is a serious issue. Unaona? Yes. Ukiandikwa kazi. Ngoja. Mimi brother yangu babu hajaniandika kazi bado. Na hajaniandika kazi nikaiba mali. Unasikia? Hata kiona hii message yenye nimemtumia hapa, atajua nimemtumia kwa uchungu na for the pain that I have in my heart. Unaona? Yes. Mimi sijaisha. Mimi bara kitu ya familia. Ona, wacha nikuambie hakuna kuisha. So mimi namwambia hivi. Babu. Namwambia hivi. Bwana, you cannot know babu better than me. Where my friend? So nasema hivi. Ama viongozi watujali, ama viongozi watutoe kwa slums, ama viongozi wajali maisha yetu, kwa sababu maisha yetu ni maisha mbaya. Maisha ya Soweto ni maisha mbaya sana. Tumekuwa tukiwapigania, tumekuwa tukishikwa, tumekuwa tukikuwa detained kwa sababu ya watu. So watusaidie na watutoe slums. Mtu kama Junet akona pesa, mtu kama Sanjo akona pesa, wabadilishe maisha ya watu wa Jakaranda. Hiyo ndio ombi yangu kwao. Asanteni. Wewe.